Umanjano. Umanjano ni rangi ya manjano kwenye ngozi na macho. Kwa mtoto mchanga inaweza kuwa kawaida au hatari. Katika visa vikali, umanjano kali unaweza kusababisha uharibifu wa ubongo. Kanda hii itaonyesha jinsi ya kuchunguza umanjano, jinsi ya kumaliza umanjano wa kawaida na jinsi ya kutambua wakati umanjano unahitaji rufaa ya haraka. Wazazi hawa wana wasiwasi kuhusu rangi ya manjano kwenye nyuso za pacha wao wa siku 4. Kwanza, safisha mikono yako na kipima joto. Unapopima hali joto ya pacha hawa, uliza habari muhimu ya kimsingi. Je, ni lini walipogundua rangi ya manjano kwa mara ya kwanza? Umanjano unaotokea katika saa 24 za kwanza huwa si wa kawaida. Chunguza pia kuhusu dalili nyingine zozote za hatari kama vile kutokula vizuri, ulegevu na mitukutiko. Umanjano unaotokea pamoja na ishara ya hatari huwa kali. Wazazi hawa wanaripoti kuwa waliugundua umanjano mara ya kwanza jana, katika siku ya 3 ya maisha. Pacha hawa ni wachangamfu na wananyonya vizuri. Hali joto mwilini mwao ni kawaida. Sasa, wachunguze pacha hawa kwa ishara za hatari. Chunguza kiwango chao cha uchangamfu. Chunguza upumuaji wa haraka na kujivuta ndani kwa kifua. Tomasa fumbatio. Chunguza kitovu kwa maambukizi. Na uchunguze ngozi kwa pistuli. Sasa, wachunguze watoto hawa kwa umanjano. Enda nje. Unaweza kuona toni ya manjano vizuri katika mwangaza wa mchana. Umanjano huanzia kwa uso na kuenea chini kwa mwili, kwa mikono na miguu na kisha kwa viganja na nyayo. Umanjano unaofikia viganja na nyayo huwa hatari. Umanjano ni muhimu kutambua. Finya ngozi kwa nguvu ili kuifanya nyeupe na uchunguze rangi kidogo ya manjano. Tunaona rangi kidogo ya manjano hafifu kwenye pua la mtoto, kwa mkono na mguu, lakini hakuna umanjano kwa viganja au nyayo. Hapa tutalinganisha na mtoto asiye na umanjano, mtoto aliye na umanjano kidogo na mtoto mwingine aliye na umanjano kidogo, na mtoto aliye na umanjano kali. Hapa ni kiganja cha mtoto kisicho na umanjano kikilinganishwa na kiganja kilicho na umanjano. Hapa ni wayo wa mtoto usio na umanjano ukilinganishwa na wayo ulio na umanjano. Umanjano unaweza kuonekana kwa watoto wenye afya baada ya siku ya 2 ya maisha na kupotea baada ya wiki 2. Kwa mtoto mdogo inaweza chukua hadi wiki 3. Pacha wana umanjano wa kawaida, ulitokea baada ya saa 24 na hujaenea kwa viganja na nyayo. Wananyonya vizuri na hawana dalili za hatari. Wahakikishie wazazi kuwa watoto ni wazima na umanjano utapotea polepole. Washauri kunyonyesha mara kwa mara ili watoto waweze kutoa mkojo na kinyesi zaidi. Hii itasaidia kumaliza umanjano. Wafundishe wazazi dalili za hatari kwa mtoto mchanga na uwaambie warejee siku ifuatayo ili uchunguze umanjano na mtoto anavyoendelea.
Mtoto huyu ana umanjano unaoenea kwenye viganja na nyayo zake. Pia ni mlegevu na hanyonyi vizuri. Ana umanjano mkali. Watoto walio katika hatari ya umanjano kali ni wale waliozaliwa mapema sana, watoto wagonjwa au walio na ugonjwa wa damu. Mtoto huyu ni mgonjwa sana. Anahitaji rufaa ya haraka kwa utunzaji unaohusisha tiba ya miale. Hii inaweza kuokoa maisha ya mtoto. Mpe rufaa kwenda katika kituo cha ngazi ya juu mtoto aliye na umanjano katika siku ya kwanza ya maisha, kwenye viganja au nyayo wakati wowote, kwa mtoto mgonjwa au umanjano unaodumu zaidi ya wiki 3. Julisha kituo hicho cha afya. Andika barua ya rufaa na upange usafirishaji. Hakikisha mtoto ananyonya kila saa 2 hadi 3 na udumishe joto lake katika safari yote. Wape rufaa watoto walio na umanjano kali mara moja. Kumbuka, umanjano huanzia kwa uso na kuenea kwa mwili na kisha kwa viganja na nyayo. Unyonyeshaji wa mara kwa mara husaidia kuondoa umanjano. Wape rufaa kwa haraka watoto walio na umanjano katika siku ya kwanza ya maisha, umanjano kwa watoto wagonjwa au umanjano kwa viganja au nyayo.